ofisi kuu ambayo ni afisi ya rais. Tupate kauli za wana Kiambu. Kubanduliwa kwake hakukuwa kwa haki. Hata wakati bunge letu la seneti lilikuwa naongea kuhusu yeye, tulikuwa tunaona. Na niwashukuru masenators wale walitumia akili zao, hawakutumia kwingine. Isipokuwa walijadili hiyo maneno kama rigadhi yako kwa hospitali. Hiyo sio utu. Na niseme ya kwamba sisi wananchi tunaangalia na tunaona venye kunaendelea. Na sitaki kusema mengi juu watu wamekasirika. The president kama ameonewa sana, na hisia zangu ni kwamba hawa watu walikuwa tayari wameamua. Hata kitabu apeleka hii mswada kwenye bunge, kuna watu waliketi na wakaamua hivyo ndivyo ilivyo. Na ni ghadhabu kubwa haswa kwa watu ambao ni wa Mount Kenya, ambao walikuwa najisifu sana ati wako na kiongozi wao ambaye ndiye alikuwa anamulika katika 2027 ama siku nyingine inayokuja. Kwa hivyo sisi hatujali nani atakayekuwa deputy president. Kwa hivyo tunaona hakuna manufaa tumepata. To me, the energy they are using is not their own energy. It's something that it's a script that was written for them to lead on behalf of their masters. It is so sad kuona wanatimua mtu mwingine. It's like he's not a human being. It is so frustrating. For now, we don't care who mwenye atachaguliwa. My opinion, wanafaa wapea tasudi because hatuna matumaini. Wamepiga mwenye tulikuwa tuna our hope. Ni kama jama iliyopangwa na ikapangika na Wakenya hawakuhusishwa. Jambo tungeta kusema ni kwamba katiba yetu kama haitaheshimiwa, nchi yetu haitakuwa daima imara, kwa sababu ni lazima katiba yetu iheshimiwe. Na naona hapa katiba haijaheshimiwa. Na kama makanisa tungesema kwamba rais, hiyo jambo watu waelewane, kwa sababu inaonekana kuna jambo imetengenezwa ambapo itakuwa na jia rahisi hata ya kung'atua rais, hata ya kung'atua mtu yeyote. Tungetaka kuwe na public participation ama kuwe na wananchi wahusishwe, ndio nchi yetu katiba yake ionekane kwamba imeheshimika. Na kama hata ni wakati umekuwa nafaka ya kubadilisha katiba yetu, tubadilishe katiba ndio mambo hiyo ikifanyika na njia ambayo inaeleweka na kila mmoja, na tuone ya kwamba kutakuwa na amani katika nchi yetu. Mimi naweza sema hivi ya kwamba kumngatua makamu wa rais Rigathi Gachagua haikuwa haja ya agency kama venye ilivyochukuliwa. Mimi venye naweza waambia watu wa Legion ya Mount Kenya, ya muhimu ni tukue, tumakinike, tukae na amani. Nama, safi kabisa.